walikuwa katika utumwa, Mungu akawatoa katika hiyo nchi, akawapeleka katika nchi ya Kanaani. Lakini basi kulikuwa na vigezo katika ile nchi ya Kanaani, wakaishi wakimtumikia Mungu, wakaishi katika kumjua Mungu tu peke yake, pasipo kujishikanisha na miungu iliyokuwa ni ya watu wa kutoka Kanaani, wale Wahiti, Wahivi na Waperezi, yale makabila 7 yaliyokuwa katika nchi ya Kanaani. Basi wana wa Israeli walipofika katika ile nchi, Mungu akawa anao pamoja na wao, lakini wao kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya mambo yaliyokuwa katika ile nchi na watu jinsi walivyoishi, basi wakawapengeusha, wakabadilika, naye Mungu akawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakaingia katika mateso na kufinyiliwa na magonjwa, wakafinyiliwa na njaa, wakafinyiliwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo anatumwa Ezekieli, maana Mungu ni wa huruma. Amina. Maana Mungu ni wa huruma. Amen. Labda hata neno hili ni kwa ajili yako wewe, labda ni kwa ajili ya ndugu yako, labda ni kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema tunahubiri kwa sababu ni ibada yake ya mwisho. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi Mungu kwa sababu alipenda Israeli, akatuma mtumishi wake ili akanene na wao. Ndiyo maandiko yanasema ya kwamba amemtuma ili aijulishe Israeli, aijulishe Yerusalemu habari ya dhambi yao. Kwa nini waishi katika shida na ni watu wa Mungu? Kwa nini wewe mtu wa Mungu uishi katika dhiki na wewe ni mtu wa Mungu? Naomba wewe unamuita Mungu lakini mambo yako hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Jirani anafanikiwa, anasikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu wa Mungu unaona kurogwa, unaona kufinyiliwa, unaona kuachwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu ana sababu, anawaambia nenda ukawaambie habari ya dhambi yao, ukaujulishe Yerusalemu dhambi yao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo anamwambia wewe katika kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Wewe ni Mkanaani, mama yako ni Mhiti na baba yako ni Mwamori. Sasa wana wa Israeli wanakuaje wawe na baba Mwamori? Wanakuaje wawe na mama Mhiti wakati hawa ni wana wa Israeli? Maana Mungu ameona mmeshikana na watu hao, mmekuwa kama wao. Mmeshikana na hao, wamekuwa baba zenu, wamekuwa mama zenu. Maana mmewasikiza wao, mmeacha sauti ya kwanza ya Mungu mkawasikiza. Hivyo anasema mmekuwa kama wao. Kwa hivyo amesema baba yenu amekuwa ni Mwamori na mama yenu amekuwa ni Mhiti. Basi ukiangalia katika chimbuko lao, hawa Waamori ilikuwa ni wachawi, walikuwa ni watu wa mizimu, walikuwa ni watu wa uganga. Bwana Yesu asifiwe. Nao Wahiti, hawa Wahiti ambao ni mama zao ni makahaba. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Hivyo Mungu kawa hana maneno na hawataki kuwaona kwa sababu wamejiunganisha na mambo ambayo hayatokani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yakawa chukizo kwa Mungu. Hivyo Mungu akawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akawaacha kwa sababu walishikana na miungu. Walishikana na mambo ya kigeni. Walishikana na mambo ambayo sio. Mungu akawaacha. Akawaachia wawe na baba Mwamori, wawe na mama Mhiti. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo anashuka chini, anasema nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Hivyo watu hawa ni vipi katika wakati wa kuzaliwa kwao? Wakati wewe ulipotoka nyumbani ukasema sasa nimeacha maagano yote, nimeacha mila, nimeacha uganga, nimeacha mambo ya kwenda kwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Naingia katika kanisa. Siku ya ubatizo wako hakuna jicho lililokuonea huruma kukuambia moja ya mambo haya, maana kitovu chako hakikukatwa, hukutenganishwa na mambo yale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Huku umetenganishwa. Ulifika kanisa ukaona mchungaji akakwambia umekubali leo, simama nikuombee toba. Ukaombewa toba ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Nataka nikwambie hata ukipanda ndege mpaka ukaguliwe. Uendi pale ukatoa tikiti ukaingia mpaka ukaguliwe. Labda unachuma utalipua ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kama mambo ya mwilini tu watu wanaangalia kwa ukubwa, kwa kanini rohoni tusiangalie? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mshirika anaingia katika kanisa na roga mchungaji. Sankumale vino. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Jana uchawi wako, kesho tunakuja tayari tunakula kabudebu. Hakuna mambo ya kuongea kutanio, mimi wasi sikubembelezi. Bwana Yesu asifiwe. Pata Mungu. Njoo uombewe sala ya toba. Uombewe wokovu. Utenganishwe na maagano yenu. Uwe safi kanisani. Siza kujupulaya au macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati wanaambiwa walipoingia, Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa, Bwana asifiwe. Haleluya. Wanaambiwa hii ni dhambi yenu. Japo mmefunguliwa, yani mmezaliwa kwa mara ya pili, mmeokoka, lakini bado hamujakatwa vitovu, bado mmeunganishwa na watu wa kwenu. Ndio maana mtu kanisani kwamba ziloheswa na wapapindi, lakini zilohesa. Utaoneswaje wewe na mtu aliyekufa zamani? Lazima kuwa kuna maunganiko, bado kuna kitovu mpaka kaburini kwa yule aliyekufa. Akija katwa, hujatenganishwa. Maandiko yanasema hakuna uhusiano kati ya mtu aliye hai na aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo kana nakufuata, jua hata wewe pia bado ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Na watakufuata wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, watu wanajua ya kwamba kama kaburi mtu akizikwa pale, hata Waislamu wanajua hili. Kuna ile inaitwa jini kaburi ukaa pale. Jini kaburi ni kazi yake ni kulinda ile kaburi kwa wale makafiri ambao hawajui dini. Jini kaburi ndio talinda pale. Lakini kwa mtu wa Mungu aliyeombewa, ndio maana kaburi linaombewa, Mungu litakase, lilinde, achilia malaika wako, maana kuna mpendwa wako amelala mahali hapo. Patalindwa pale. Ndio maana hata mchewe kaenda kwa kaburi la mtu wa Mungu, atasema hapaingiliki pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona wanatoka pale kaburini kukufuata nyumbani, jua hata wewe una connection nao. Kuna kitovu akija katwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Kuna mtu anakuja kanisani, wewe ukiona wewe mchungaji, maana najua wachungaji hapa ni wengi. Ukiona mtu amekuja na huyo mtu alikuwa mchawi, na ni mchawi kweli, unajua kabisa Mungu amekusaidia na pia hata watu wanajua na amekubali yeye ni mchawi, mwambie akupatie ngazi yake, kiatu chake. Kama haja kuletea kiatu bado hajaokoka. Kiatu ni kile cha kurukia. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Bado huyo hajaokoka. Hajakatwa kitovu. Bado ana mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nimekubali yote, ndonga nimechoma, lakini nipatie kale kananio kale kandege kako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja nimembana jina, tulimwambia lete vitu vyote. Akaniambia mwanaje, bado mmenongmerube. Mimi nongmerube tete na kitu. Kamwambia kuna vitu vile umeacha. Lakini ukiniruhusu nikubandikie mkono ndugu yangu, utakuwa raia wa nchi hizi. Yaani hapa duniani na mbinguni. Na hii hapa utaishi kwa muda, na kupatia miezi miwili ya kuishi. Tafuta watu wako hapa. Na ilipofikia hivyo, sijui yuko motoni ama yuko mbinguni, sijamchungulia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Wala hukutiwa chumvi hata kidogo. Sasa hii chumvi ni nini? Wewe mtumishi wa Mungu umemleta mtu katika nyumba ya Mungu, inafaa umfundishe. Maana kuna mtu atakupa leo, lakini inafaa umfundishe. Inafaa 1, 2, 3. Huku ni kumtia chumvi. Umeshamkata kitovu. Kama vile mtoto akizaliwa kama hajakatwa kitovu, bado mpaka akatwe kitovu ndio atenganishwe na mama yake na yeye akae kando mtoto. Ndio kuwe na amani. Ndio kuwe na furaha. Na ukichelewa kikiingia baridi, unaweza tangazwa hali hatari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo wakati anapokatwa ukasikia anatiwa chumvi. Chumvi ni neno lile la Mungu ambalo litampatia mtu huyu ya kwamba leo hii mambo yako yale ya zamani uyaache. Sasa kuna mambo mapya umfundishe. Kuna tabia ya watu wa nje na kuna tabia ya mtu wa nyumba ya Mungu. Amen. Kuna mienendo ya watu wa dunia na kuna mienendo ya watu wa nyumba ya Mungu. Amen. Na kila mahali, hata msikitini hivyo hivyo.
Maana jinsi vile wapagani wanavyoenenda sio jinsi ya mtu wa Mungu anavyoenenda. Lazima kuwe na mabadiliko. Ndio maana mahali umesikia kwamba tutapafika kwamba yale ya kale yameondolewa, sasa ni mapya. Kwa hivyo lazima kuwe na upya. Kwa hivyo ni chumvi mtu muweke. Bwana Yesu asifiwe. Ili umtoe katika mahali alipoishi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hasira ni dhambi. Maana ulikuwa na hasira, ndio maana ulikuwa unafinyanga vitu vya wenyewe. Bwana asifiwe. Mwambie chuki ni mbaya. Mwambie usimwambie tu kuzini ni dhambi, hata hasira ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuwaza mawazo mabaya pia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anataka mafundisho ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Na usimuite mshirika. Akishakolea ni mtumishi yule, na akafundisha mwenzake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tutakuwa sote ni washirika, tutafika lini Yerusalemu? Tutazunguka saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa tuwafundishe na tuambie kwamba nenda ukamwambie kama ulivyosikia. Nawe nenda. Nawe tukamwona mwingine mwambie njoo. Naye asikie, naye aende kwa mwingine. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama Petro angesema ni watu wangu hawa, hatungefikiwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna kutiwa chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Mwatie chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Wala ukutiwa katika nguo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu huyu hana utakatifu wowote. Maana katika haya yote utakatifu utakuwa ndani yake. Kwa hivyo atakuwa na utakatifu, atakuwa na utukufu wa nguo ambao ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hana utukufu wa Mungu, hata akienda kundi la watu wabaya atakuwa kama watu wabaya. Lakini akiwa na utukufu wa Mungu, hata akienda kwa watu wabaya, wale watu wabaya watamuhisi kwamba mtu huyu ni mtu wa Mungu. Mtu huyu si mtu wa kawaida. Maana ana utukufu wa Mungu. Maana amekatwa kitovu, wakimtafuta katika dira hawampati. Nataka nikwambie kama kuna wachai wenzangu hapa. Unajua mtu ukitaka kumroga unatumia jina la mama yake kuja hivi. Ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo. Kuna kipindi nilijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi. Na kwa kuwa huyu mtu amekatwa kitovu, ukienda kwa mamake kuja hivi uwezi, kwa sababu kitovu kimekatwa. Humpati. Maana amefichwa katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Endelee. Wala hapana jicho lilokurumia wakati wa kuzaliwa kwako. Hakuna hata mmoja katika kanisa aliyesema mbona mmemwacha huyu? Mbona mmemwacha akaingia hivi na mmwambii? Kila mtu alikuangalia kanisani hivi. Hata tu akaambiwa huyu ana mdomo mzuri, mdomo alivyo mrefu nao anaweza akaimba pambio. Bwana Yesu asifiwe. Akapishwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye akawa mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakasema kweli ana kipawa, maana ni mwimbaji, hata shetani aliimba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo ambayo lazima kama sisi wachungaji, maana kwanza upige wachungaji kwanza, alafu ndio niingie kwa raia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wachungaji tuwapeleke watu katika njia, Bwana asifiwe, ya kuokoa katika kesho. Kesho kuna kiyama, kesho kuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili watu wa Mungu waishi katika maisha mazuri hapa duniani na baadaye wakaishi mbinguni. Bwana asifiwe. Huyu mtu akiwa hajakatwa kitovu hawezi kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mtu huyu anaenda kanisani, lakini usiku anakuambia siku lala nilikuwa na nyongwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hana uwepo wa Mungu unaomzunguka na kumsaidia usiku akiwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu atakuwa anaota anakula nyama kila siku, analishwa. Wachawi wakija wanamlisha nyama. Sio tunaonisha nyama hivi tukiwachukua tukiwapeleka porini. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akiwa katika ule uwepo wa Mungu, hakuna jambo linaweza kuja juu yake. Kuna ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinaogopa kama pepo aone nguvu ya Mungu. Pepo akiona mahali pana nguvu ya Mungu, atulii akae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana akisomewa, hata kule wanajua ndugu zetu, akisomewa tu hivi anaondoka. Akiombewa anaondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umekaa katika utakatifu wa Mungu. Una uweza wa Mungu, uwepo wa Mungu umekuzunguka. Bwana asifiwe. Nao watazifanya kazi kubwa ambazo Kristo alituahidia. Bwana Yesu asifiwe.
ili kukutendea watu mambo kwa kuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hakuna jicho lilo kuhurumia kukutendea mmoja wa mambo kama haya. Lakini ulitupwa nje uwanani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Basi ulipokuja kanisani ulitupwa ndani ya kanisa, kwa sababu hakuna mtu aliyekutendea jambo lolote. Kumbe ni kwa sababu watu walikuchukia siku ile ya kuzaliwa kwako. Siku ile ya wokovu wako kuna watu walichukia, hata kwa kanisani watu hakutaka uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watu, hata mchungaji anashangaa, huyu mtu amekuwa mchawi na leo amekuja kuokoka huyu. Kwa hivyo umechukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usimchukie. Maandiko yamesema ya kwamba njooni nyote mliolemewa na kuzidiwa na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, wewe ndio mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Amina. Wewe ndio balozi wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale Mungu angefanya akija kwa macho macho amekupa wewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio posa mimi huogopa watumishi sana. Bwana asifiwe. Mtumishi anaweza kupalaana hata kuliko baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kupa laana mtumishi kuliko hata baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu ogopa laana ya mama. Mama hana laana ngumu kama ya baba. Hata kwenye maandiko sijaona laana ya mama. Laana ni ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Mweza shangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Laana ni ya mama, ni ya baba, na tena baraka ni za baba. Bwana Yesu asifiwe. Vile watu wengi waacha baba zao kasema, mimi najua mama. Wewe na watajua siku wote wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, yeye umezia chini. Haongei. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulichukiwa wakati wa ubatizo, wakati ulipookoka. Bwana asifiwe. Maana hakuna jicho lilo kuhurumia kukutendea moja kwa mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa uombe na utenganishwe na havyo. Bwana asifiwe. Hayo maagano, labda uko kanisani lakini unapita katika shida. Zile changamoto ambazo zilipita watu wenu nao wanazipitia. Yale magonjwa ambayo yalipita watu wenu nao wanayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Vile msimamo uliachwa na watu wako bado mpaka sasa uko hivyo. Na wewe unaomba Mungu. Na wewe unamtafuta Mungu usiku na mchana. Basi bado kuna unganiko ambalo linakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukae karibu na mchungaji wako umwambie, nielezee maana mambo haya baada yananiandama. Omba na yeye. Bwana asifiwe. Manake huyo ndiye ana ufunuo wako. Yeye ndiye taa yako. Bwana asifiwe. Kuna jambo atakusaidia nalo. Nami nikapita katika nawe na nikuona ukiwa umegagaa katika damu yako. Nilikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nilikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Nani anapita sasa? Yesu anapita na kuona kanisani. Wewe unarukaruka, una raha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikuangalia nakuta bado katika damu yako, yani hujatenganishwa na kitovu. Mtoto akizaliwa bado huwa kuna damu. Kwa hivyo uko pale unarukaruka, lakini bado umeunganishwa na kitovu cha mama yako. Kwa hivyo Yesu anapita anaona mtu huyu bado anagaagaa katika damu yake. Na yuko ndani ya kanisa la Mungu. Yuko katika kanisa la Mungu. Hawa wana wa Israeli wanaambiwa maneno haya. Je, nyinyi bado mko katika, mnasema mnaomba, mnasema mko katika nyumba yangu, lakini anapopita Yesu anaona bado anagaagaa katika damu. Maana hawajatenganishwa. Hawajatenganishwa na Wahiti, hawajatenganishwa na Waamori. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ya ukoo bado yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata uko kanisani lakini umepata ndoa ndaolewa, unaambiwa mpaka ukaachwe verikwembirani. Bwana Yesu asifiwe. Yakaongea maneno kidogo maana walisema hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi maneno hayo, Bwana asifiwe, watu wanafaa wajue ukiokoka. Bwana asifiwe. Kaa katika imani. Ile imani umeipokea, kaa katika hiyo imani na uamini. Nataka niwaambie kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Yesu anapita nakuta wewe bado unagaagaa katika damu yako. Umeunganishwa bado. Bado hujakatanishwa kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Na nikufanya kuwa maelfu kama mimea ya shamba. Ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa.
nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Bwana Yesu asifiwe.